Good evening. Good evening. Good evening once more. Heh. Ya pili utajijibu. Wa? Sawa. Hapa niko na karatasi na jua mna juli zimeandikwa nini si ndio? Oneni huyu. Sisi na juli za atatoka hapo saa ngapi anadhani tunafurahia kumuona. Heh. Sawa. So, hii karatasi si karatasi tu, ni proforma. Wewe naona mimi si smart, usiseme tu hii ni proforma nimeshika. We, ngoja amesema proforma. Wa, namhurumia. Hii proforma ni ya kusaidia pastor wetu anunue gari. Mungu wako amejinga akitupea miguu ya kutembea. Ama unless umetatoa semeni kiwetu. Si ndio najua alipoa miguu za kutembea, lakini sasa tunataka hizo miguu ziweze kutembea akienda kwa gari. Ai wewe hadi si pastor wetu ananga gari na domjangi. Watu msisikize huyo jamaa, jamaa akona pepo atawapoteza huyu. Najua hadi mtihani wa perform. Kwanza raundi, kema kuona kitu. Hadi ile kamoja kakuongezwa na computer. Akupata. Si unaona, nijua mjui Mungu. Watu tumjue Mungu na tumtumikie. Otherwise, kama uko na do unaweza leta sahi tuandike, ama pia kama iko dom unaweza andikisha sahi na kujia baadaye. Ni kuandikia how much? Kwa mpotea mna dai kuuliza swali. Sawa, uliza. Unaweza rudi kwenye umetoka? Nini mbaya na watu wa hii class? Acha naona kuanga hivyo. By the way, uko na change ya tao? Nipe. Sawa, na niandikia how much? Jaribu kuandika kitu hapo ndakuua. Mimi na dai tu change. Hii class ni ya wenda wazimu. Sawa, mwalimu adu anawafunzaje? Osha hiyo na wapi wenda wazimu wakifunzwa? Lazima nyinyi ndio wasema kwa class teacher wenu. Uya asikizanji watoto. Wana uki niangalia na kama mtoto kwako. Oshe yo na mtu mzima na proforma. Hakuna. Hadi nafakuwa naenda nikiendelea kapa na kasirika buru. Umechanga nikiwa hadi ujume simama. Hadi ukiendelea kukapa. Unanisaidia mam nisaidia. Shika tishu kajisaidia. Mafi. Exactly ya kupanguza hiyo. Wale enyewa mjafanyo boys poa. Ai uwe ukisha ito wazimu mbono mwoneshi unafikiria na anajua ufikiri. Wa, same mwapasa wate mbe na Yesu. Ai uwe siajisaidia na sadaka ala. Kwa uwe ni kuulize kwa ni sadaka na kwanga ya kazi gani? Ya mjengo. Mjengo gani tena? Ya zile nyumba tunambia angwa sinajengo huko heaven. Sikia dia ujui. Sadaka ina kwanga ya kuendeleza kanisa na kusaidia wale watu wako na shida. So, kaya na daigari siajisaidia nazo ala.